Haya, kwanza kabisa nisingependa nijitambulishe kwa majina. Kwanza kabisa, kama huyu pasta wangu tunaambiwa tuheshimu mafuta, lakini lazima tuwaulize maswali. Hiyo Biblia yenye anatuambia kwamba wameambiwa kwamba wawalete madhabahuni, kuna verse ndani ya Biblia wana wa Israeli walichagua kiongozi ama mfalme ambaye hawakuelekezwa na Mungu. Lakini wale wana wa Israeli walipoanza kuteseka, Mungu akawatumia nabii, akawaambia mtalia na mimi sitawasikiliza, kwa sababu huyo kiongozi mlijichagulia mwenyewe hayakuwa ni matakwa yangu, alikuwa ni Sauli huyo. Je, hiyo verse huo unaifungia miwani pasta wangu ama huwa uioni? Swala la pili, ningependa uende ufungue Biblia yako katika Isaya 10 mstari wa kwanza, usome uniambie inasema nini. Nyinyi ndio mulisimamisha hii serikali, na walikuwa wanatumia madhabahu zenu, wanakuja wanatoa fedha pale na mnawapatia viti za mbele mbele, wanakaa hapa. Na wao umeconfirm mwenyewe hapa mbele ya kamera kwamba wakuja watoe sadaka kubwa kubwa mkule. Amuoni kama mnaangamiza hii nchi? Kwa sababu tutaanza kukua na viongozi ambao hawawajibiki, kwa sababu wanajua ikifika wakati wa siasa nitaenda kwa kanisa fulani nilikuwa na watu wengi, niende nitoe milioni moja hapo na nitapata kura. Nyinyi ndio mnapotosha vijana. Sasa hivi vijana wenye wako nje wanapigania haki yao, kwa sababu ile miaka ya kuwa kwamba vijana ni viongozi wa kesho, viongozi wa kesho, kesho haijafika, kesho ni leo, na vijana waliokuwa nambi wa kesho sasa hivi washafika. Inafaa vijana waongoze, na pia sijui mapasta itabidi pia na nyinyi mtoke ndio tuongoze sisi, kwa sababu kama mnatupeleka hivi mnatupoteza. Nao swala langu President Ruto aliambia watu ukweli, inategemea huu ukweli unauelewa from which angle. President Ruto aliwaambia kwamba yeye serikali yake ni ya mahasla. Na juzi niliwaambia hapa, maana ya the word hustler ni mtu mwenye anahangaika hangaika na maisha. Kwa hivyo hii serikali ililetwa mamlakani watu muendelee kuhangaika hangaika mkuwe mahasla. Kitu cha pili akawaambia na walete ya bottom up. Nyinyi hamkuelewa maana ya bottom up. Maana ya bottom up ni kukuchukua wewe kuinamisha juu chini, ile pesa yenye imebaki kidogo achukue. Nyinyi ndio mlimuelewa makosa. Ruto aliwaambia ukweli, hamkumuelewa vizuri. Swali lingine ambalo limeulizwa hapa ni kuhusiana na je, rais anafahamu kwamba yule mtoto aliyepigwa risasi 8, mtoto wa miaka 12, angemwambia nini mama yake? Rais mimi alinishtusha sana. Yeye alisema kwamba yule mtoto bado yuko hai. Hii inaonyesha nini? Tuko na shida na president wetu. Maana yeye ndio advisor ya yeye mwenyewe. Inafika mpaka pale kuna vitu zinafanyika hana habari nazo. He has no one to hold accountable to. Kwa hivyo inabaki ni yeye ndio yeye. Mambo yaende vibaya ni yeye. Serikali ikosee ni yeye. Mbolea tuletewa ya mawe ni yeye. Kwa hivyo mimi ndugu zangu, chenye nitawaambia ni hiki. Haya mambo ambayo yameanzishwa na vijana, mimi si Gen Z, mimi ni millennial.
na tuko nyuma yao sisi hawa wadogo zetu wasukume hii kitu wa mababa zetu kama hawa ambao wanatumisilidi tuambie ukweli wajue kwamba wanatukosea na they have been messing this country for so long we have been so quiet for so long now it has come to a time whereby we need to call them by their names and they should know that kwamba wanatukosea na wajue inafaa kwanza huyu pastor wangu aombe msamaha barikiweni sana. Ah, yeah. Yeah.